It was not straight. Alikuwa ametenda na wanahabari wenzake. Alikuwa lakini alishutiwa. Kwa vile tunaomba hakuna sababu yoyote ile kama mimi ni katikati yangu. Mimi ni mwandishi wa habari, lazima kwa maandamano nijitokeze juu kwa kitu ya kitu. Tunaomba sisi kama mwandishi wa habari, kwa sababu akihamisho anaweza letwa hapa. Hatujui kwa nini tumejitolea. Tafadhali. And we demand this, Mr. Yes! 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 It is worth noting that Ms. Wanjeri was donning the Media Council of Kenya press jacket, which is clearly visible like when she was shot twice in the thigh, which raises questions on whether the shooter was hell-bent on harming the journalist intentionally, which we think so. In view of the gravity of the shooting of our colleague and its implications on the risks that media people face at the work environment, particularly from law enforcement officers, we hereby unequivocally demand that the officer or officers involved be arrested and prosecuted for attempted murder. That's what they tried to. We are seeing an emerging trend where policemen are targeting journalists while they are working. We also demand that the government cracks its whip on those police rotten eggs in the police service, either remove them, and also we want them prosecuted. In the case of Wanjeri, that policeman, because we understand he is known, we want him dismissed and also charged with attempted murder. Wanjeri is one of us from Kiambu because she comes from Dumberi. Na ambao anatusimamia, ambao ni na Media Council of Kenya, ambao sisi kama journalist, tunarenew hiyo ID every year. Na hatuoni wakifanya jambo, wanasimama tu, wanaongea. Wanasimama tu, sisi wenyewe na kamera zetu na mikrofoni zetu, tunawaangaza na tunasema tu wamesema. Kwa nini wasifanye kitendo sahi? Na then, tunasema hivi, huyo polisi, si ati ahamishwe kutoka Nakuru County, ati apelekwe county ingine, si ataenda kuwa journalist mwingine hiyo county. Tunasema, sisi wenyewe tuende na kamera zetu kwa koti yenye atapelekwa, we cover him as afungwe naende.